Shirika la Mountain of Mercy kwa ushirikiano na afisi ya mbunge wa Garissa Mheshimiwa Deko Baro lilipeleka msaada likiwemo chakula, dawa vya ndarua. Waathiriwa wa mvua wa mfuriko walioko katika kambi ya shule ya Iftin. Waathiriwa hawa walitoka katika makazi yanayopakana na mto Tana. Baadhi ya waathiriwa waliopata msaada kutoka shirika la Mountain of Mercy walitoa shukrani zao wakisema kwamba si mara ya kwanza kupata msaada kutoka kwa shirika hili. Sheria tumepata manet, tumepata unga, tumeshukuru. Watu wa kanza la yetu yote na mabunge yote tunashukuru. Dawa tumepata hospitali, dawa ya kutosha tumepata, tumeshukuru na hiyo Mwenyezi Mungu. Tumeingia hapa tujapata kitu leo tumepata, tumeshukuru. Tumeshukuru Mountain na Kamasi. Kuje kile mara kutoka tangu tuadhirike na maji. Na leo ndo tumepata msaada na tunashukuru kwa kupata chakula Mountain is Mercy na tunashukuru kwa kupata dawa na chakula na neti. Pongeza kwenu. Kwa majina naitwa Yusuf. Mimi ni mkazi wa Bulanyuki. Tumeadhiriwa na maji kule Bulanyuki. Tumekuja kuleta kambi hapa 15 primary. Kwanza tunashukuru Mountain of Mercy kwa kutuletea msaada leo. Tumepata chakula, unga, neti pia na dawa. Sasa pia tunashukuru kwa hiyo msaada mmetuletea. Baadhi ya madaktari ambao walikuwa wameandamana na Mountain of Mercy walisema wengi wa waathiriwa waliambukizwa na ugonjwa wa kolera na ukosefu wa lishe bora. Naitwa Ali. Kwa hapa atalimu na Iftin Primary, mkuja hii IMD Camp, mkuja kusaidia watu, usaa, wamama, watoto, na all cohorts, kupea madawa, kujua ile shida wanapitia, alafu on behalf of the other madaktari wengine wenzangu, kazi yetu ni kusaidia, kupea na dawa, ili kuinye awajiwezi wapata usaidizi bila kulipa lolote. Asanteni sana. Naitwa Barasa Philemon, mkuja siku ya leo hapa Iftin, tukishirikiana na Mountain of Mercy, kusaidiana kupayana dawa ya kuzuia ugonjwa kama ya kuendesha na magonjwa mengineyo. Naamini ya kwamba wanaweza kusaidika. Jibril Ares, mmoja wa viongozi wa shirika hili, amesema kwamba lengo lao kufika kambi hili ni kujua hali ya afya ya waathiriwa na kutoa msaada wa chakula. Pia walifika maeneo tofauti ya waathiriwa wa mafuriko na kutoa msaada. Nafanya kazi na Mountain of Mercy. Leo tumekuja hapa Iftin kusaidia wale watu ambao wameathiriwa na mafuriko. Nashukuru Mungu, leo si siku ya kwanza tumekuja hapa, tumekuja kwa siku mingi sana, na wakati tulileta chakula tukaleta tena maziwa, tukawaletea hawa mbuzi chakula. Na leo tarehe 25 tumebidi tena kukuja hapa kuwasaidia wale ambao wagonjwa ambao wamepata ugonjwa tofauti, wale ambao wanauma tumbo na wanaendesha watoto, wakina mama wale wajawazito, na wakina mama wale wako na watoto, ndio tumekuja kuwasaidia kupatia na madawa tofauti. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu ambao kwa wakati hii saa hii ni saa 7 na kitu, litubidi tangu saa 2 asubuhi mpaka saa hii tumalize hiyo watu wote kama 150. Na pia tumewapatia chakula ya siku 3 kwa kila mtu. Ni hayo tu, na tutazidi kukuja kuwasaidia, na si leo peke yake ambao tutakuja. Pia tumepeana net kwa wale ambao wanaathiriwa na mosquito na kadhalika. Hii haitakuwa mwisho wetu kukuja kambi hii. Tumewahi enda makambi mingi sana kusaidia, kambi 16, na wale ambao waliathiriwa IDPs wote tuliwahi kuwafika na kuwaeneza mkono zetu na kujua mashida zao na kuwasaidia, kama ni ugonjwa, kama ni dawa, kama ni chakula, kama ni neti na kadhalika. Tunashukuru Mountain of Mercy kwa vile walijitolea na kusaidia wananchi na kusimamia kwa wale ambao waliathiriwa. Tunasema thank you na wale ambao walitusaidia katika kufanya hii kazi na
kutusaidia kupanga watu. Pia tunawashukuru jinsi ambao walitusaidia na ile nguvu yao walitutolea. Tunaombea hawa Mungu awapatie sadaka kwa ile kitu walitutolea kwa nguvu zao na msaada ambao walitusaidia. Jazakumullahu khairan. Khalid Dubo, Kulmia FM, Garissa.